Tadi kira dia. He aduh masih jadi lu. Nona timehi sama aku. He mau doa sih jadi lu sama gua awe muri. Wadani ya rogo su. No wede. No geda gua kasih lu sama gua awe muri gua gua nego kasih lu muri ki. Nanyo ni ugu. Wadani ya rogo su. Kue mau doa tak aku sih lu muri. Nama gua awe muri. Wadani ya rogo su. Praise the Lord. Kwe modo ukiraga akahoya ngai ndakuhoya mwako uyu ndeithia duike kahaba. Jehova ajiguira tha duike mumaraya. We ni urona ta kwe modo ugawa u. Akiretha waiguireiru atakiriki netha waiguireiru ukaga gutuika mumaraya. Wathani yarogo suo. Praise the Lord. Netha waiguireiru kago. Netha waiguireiru kinuthia. Eka maringo chini baba. Ii ukathi mudu wa ngai no hore tokathi kadini tha. Praise the Lord. Madiko marauga atiriri beni theni wa Ezekieli ate 16 verses 4 siku uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa wala haukuongeshwa kwa ukuogeshwa kwa maji ili kufanya kukufanya safi wala hukusuguliwa kwa chumvi wala hukufunikwa kwa nguo. Hakuna yeyote aliye kuonea huruma. Onanyukua abi. Praise the Lord. Onafafa wanyu. Dagia kuigwere yedha. Mwadhani ya rogo suho muno. Tiete turi ya hono kutuwa wate asiali. In fact. Wito noithi wenaka wadhi tutanyuga ngajo. Hinaneza siyangai. Kani hati ya modu wangai. Yeni. Amo itu mai de mai tomato si ari de turi ari mari ari.